power and the principle of tithe. Nguvu na kanuni za kutoa. Once and for all, kwanza I want us to settle this matter. Nataka tusuluhishe jambo hili. There has been a debate. Tumekuwa na mdahalo about tithes. Jinsi ya kutoa. What one should tithe. Kile ambacho mmoja anastahili kutoa. How. Jinsi gani. To who. Kwa nani. Where. Wapi. Is it from the gross or from the net? Kutoka kwa ule mshahara wote ambao umepata ama baada ya kutoa sehemu fulani. We are going to settle that today. Tunaenda kusuluhisha hilo leo. Because there should never be any controversy on this principle. Kwa sababu hatutaki watu wakuwe na taswishi kuhusu utamaduni huu. I came with a word of truth today. Nimekuja na neno la ukweli leo. And I tell you, if you take this word and believe this word, na ninakuambia kama utalichukua neno hili na kuliamini, you will experience the abundance of the Lord in your life. Utaweza kukutana na utoshelevu wa Mungu. Tithe is one way of God's blessing to a believer. Kutoa ni njia moja ya baraka kwa yule anayeamini. Among many other ways, tithe is it's very important. Kuna njia nyingi, lakini kutoa ndio muhimu zaidi. Tithe is not just another way of doing the service to the Lord. Kutoa sio tu njia moja nyingine ya kuweza kumtumikia Mungu. Tithe is a command from the Lord himself. Kutoa ni amri ya Bwana. It is not a request, it is not a choice. Sio chaguo. It is a command given to every believer by God himself. Ni amri ambayo Mungu mwenyewe ametoa kwa kila anayeamini. There has been a lot of questions why I have been tithing and yet you have never been blessed. Tumekuwa na maswali mengi ya kwamba kwa nini nimekuwa nikitoa lakini sijabarikiwa. I came with an answer this morning. Nimekuja na jawabu asubuhi ya leo. Check your attitude. Badilisha mwenendo wako. Check your attitude. Badilisha mwenendo wako. If you give expecting to receive, ukipeana tarajia kupokea. If you give and you are expecting to receive, ukitoa na unatarajia kupokea, let your attitude be right. Wacha tabia yako ikuwe sawa. Hallelujah. Amen. There is a method that God has put in place. Kuna njia ambayo Mungu ameweka on how to bless his people. Jinsi ya kubariki watu wake. The Bible says, Biblia inasema, heaven and the earth, mbingu na dunia, and the fullness therein, na vyote vilivyomo, belongs to the Lord. Ni vya Bwana. Everything including you yourself, kila kitu hata wewe, you belong to him. Wewe ni wa Mungu. And so God has put a system, Mungu ameweka mwelekeo fulani in place katika mahali for each and every believer. Kwa kila anayeamini. And what God has said, na kile Mungu amesema, anything that he commits to you, kila kitu ambacho amekupea, anything that comes into your possession, kila kitu ambacho Mungu anakupea, because you can only be entrusted with something. Unaweza kuaminika kwa kitu. God has not given any one of you any room to own. Hakuna Mungu hajakupea mahali popote pa kumiliki. We are owners of nothing. Hatujapokea chochote, but we are stewards of everything. Lakini sisi ni watendakazi wa kila kitu. Even the bread in you don't own it. Hata ule uzima katika wewe hauumiliki. Even you as you are, you don't own yourself. Hata wewe mwenyewe haujimiliki. You belong to him.
wewe ni wake. That is why we say he is my Lord and the Savior. Na ndio maana tulisema yeye ni Bwana wangu na Mwokozi The wangu. word Lord in Hebrew means Adonai. Jina Bwana katika Kiebrania inamaanisha Adonai. Adonai means honor. Adonai inamaanisha mwenyewe. So if you say Jesus, Jesus is your Lord, you are simply saying he owns you. Unavyosema ya kwamba Bwana ni Mwokozi wangu, unamaanisha yeye wewe ni wake. Hallelujah. Amen. So what God did in this system, kile ambacho Mungu aliweka katika mpangilio huu, anything he commits into your hands, kile chochote ambacho anakupea, he demands a 10% of it. Anahitaji sehemu ya 10. And because there has been a wrong perception, na kwa sababu tumekuwa na imani isiyo nzuri, at the time we mentioned the word tithe, you run straight to money. Wakati neno la kutoa linatajwa, unakimbilia pesa. Let me tell you today, wacha nikwambie leo, God is not interested with your money. Mungu hajapendezwa na pesa zako. He has everything that he needs. Akona kila kitu ambacho anahitaji. He has never depended on anybody. Hajawahi mtegemea mtu yeyote. He is self-sustained. Yeye mwenyewe anajiweka. He needs nothing from anybody. Hahitaji chochote kutoka kwa yeyote. He has all what he has. Akona vyote And all that he needs. na vile vyote ambavyo anahitaji. In fact, when we talk about God, tukiongea kuhusu Mungu, he is all in all. Yeye ni yote katika yote. Praise the name of the Lord. Amen. Jeremiah says, Jeremia alisema, this God that we are talking about, ya kwamba huyu Mungu tunayemzungumzia, he sits in the circle of the earth. Anakaa katika mraba wa mviringo. He controls and owns everything. Akona kila kitu, Both visible and invisible. ana vile vinavyoonekana na visivyoonekana. Hallelujah. Amen. So in his system, katika mpangilio wake, he demands the first fruit. Anataka mazao ya kwanza. When he commits you with 1,000 bob, na akikupea shilingi 1,000, he demands 100 bob. Anahitaji shilingi 100. If he gives you a job, akikupea kazi and you get employed, na unaajiriwa, and the agreement with the employer is 120,000, na mumeelewana na mwajiri wako ya kwamba mshahara wako ni 120, or let's talk of even 100,000. wacha tuseme 1,100 mshahara wako. Listen to me carefully. Nisikilize kwa makini. You don't tithe from the net. Hauwezi kutoa kutokana na pesa ambazo umelipwa baada ya kutoa mambo fulani. You see, by the time you were tamaking, looking and applying for the job, wakati unatafuta kazi, NSSF was not there. NSSF haiko pale. They never gave you a job. Hawakukupea kazi. NHIF was not there. Bima ya afya haiko pale. They don't even know when you were given an appointment letter. Hata hawajui kama uliitwa kufanya interview mahali. The pay as you earn were not there. Ile pesa ambayo wewe unatoka mshahara wako haiko pale. They were not there when you were negotiating the salary. Hawakukuwa hapo wakati mlikuwa mnaelewana kuhusu mshahara. They were only furnished with an information that so and so is employed in this company. Wanapewa tu habari ya kwamba fulani ameajiriwa na kampuni hii. And so, na huyu yule when they start those called statutory deductions, wakianza zile kanuni na malipo ya kutoa, if your salary was 100,000, kama mshahara wako ni 1,100, and the statutory deductions amounts to almost 15,000, na kutoa wanatoa 15,000 or even 10,000 for ama example, 10,000, you are remaining with a net of 90,000. unasalia na 90,000. Are you following me? Unanifuata? You don't tithe from 90,000. Haustahili kutoa kulingana na 90,000. You tithe from 100,000. Unafaa kutoa kulingana na Because 1,100. this has been a debate for too long. Kwa sababu huu umekuwa mdahalo wa siku nyingi. I will show you why. Nitakuonyesha And kwa the nini. answer is simple. Na jibu ni rahisi. Fast means fast. Kile cha kwanza kinamaanisha cha kwanza. So the first fruit belongs to God. Mazao ya kwanza ni ya Mungu. How many people are firstborn
firstborns in their families? Ni kina nani nilifungua mimba katika jamii zao? You are the firstborn. Wewe ni kifungua mimba. Inua mkono vizuri nikusaidie. Inua vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Firstborns, all firstborns belong to God. Wazao wa kwanza ni wa Mungu. They are the first fruit. Hao ni mazao ya kwanza. The opening matrix belongs to God. Wale wa kwanza ni wa Mungu. I say anything that opens a new chapter in your life belongs to God. Kitu chochote cha kwanza katika maisha yako ni cha Mungu. And anytime you give birth to your firstborn, na kila wakati unapomtoa mzaliwa wa kwanza, the first thing you should be careful to do, kitu cha kwanza ambacho unastahili kufanya, is to come to the house of God, ni kukuja katika nyumba ya Mungu with a good, with a good offering, na dhabihu bora zaidi, to dedicate the first fruit to God, ili upeane mazao ya kwanza. and tell God this is the opening matrix in the womb, na kumwambia Mungu, huyu ndio mzaliwa wa kwanza wa tumbo langu. Praise the name of the living God. Amen. That's why you see firstborns in many cases. Ndio maana unaona wafungwa wa kwanza They go through a lot. Wanapitia mambo mengi. They are challenged by the enemy Wanapitia changamoto sana because they are the first fruit of kwa God. sababu ni mazao ya kwanza ya Mungu. It's God's method Ni njia ya Mungu to redeem the rest. kukomboa wengine. When you give him the first 10%, Ukimpea sehemu ya kwanza ya 10, he guarantees to take care of the 90%. anahakikisha kujali zile If zingine. he gives you a firstborn, Ukipeana mzaliwa wa he kwanza, guarantees to take care of the rest of the children. anahakikisha amejali wale When you wengine. give him the first fruit of your time, Ukipeana mazao ya kwanza, he guarantees to take care of your job. anajali kazi yako. Someone read for me Exodus 13:13. Kutoka 13:13. Kindly let's read very quickly. Exodus 13:13. Exodus 13:13. Redeem with a lamb every firstborn donkey. But if you do not redeem it, break its neck. Redeem every firstborn among your sons. If you did not dedicate, for example, your first job, Kama haukupeana mikononi mwa Mungu kazi yako ya kwanza, if you did not dedicate your firstborn, kama haukupeana kifungua mimba wako wa kwanza, if you did not dedicate your first business, kama haukupeana biashara yako ya kwanza kwa Mungu. I've also seen another high level of ignorance with Pentecostals. Nimeona kiwango kikubwa sana cha upumbavu cha kutojali katika kanisa la God has Kipentekoste. blessed you with a child. Mungu ametubariki na mtoto. We stand here and announce for dedication of children. Tunasimama hapa na kutangaza kupeana kwa watoto. And you come to this altar empty-handed, Na unakuja katika madhabahu bila chochote, for your child to be dedicated. ili mtoto wako apeanwe kwa You are Mungu. taking it as just a mere exercise. Unachukulia tu hivi hivi. Whereas in the realm of the spirit, Na ili hali katika ulimwengu wa kiroho it is well known inajulikana that you should dedicate this child with a commitment. unastahili kupeana kwa kutoa, kwa kujitolea. In the days Jesus was born, Wakati Yesu alizaliwa, the Bible says Biblia inasema Jesus was taken to the temple. Yesu akapelekwa katika hekalu. And because Jesus was born in a manger, Kwa sababu Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe, a sign that the parents were so poor, ishara ya umaskini, and of course a sign that Jesus came for the poor. na ambayo inamaanisha ya kwamba alikuja kwa sababu ya In maskini. those days, Katika siku zile, the poor of the poorest maskini wa maskini would come to the house of God angeingia katika nyumba ya Mungu for the dedication of the child, ili kutoa mtoto mbele ya and Mungu, the poor of the poorest na maskini wa maskini was supposed to come with 2 doves. angekuja na njiwa wawili. 2 doves, Njiwa wawili, not empty hands. sio kukuja bila The chochote. rich people were coming with myrrh, Matajiri wanakuja na madini ambayo ni ya they hali ya were juu. coming with the incense, Wanakuja na vitu ambavyo ni vya and they dhamana, would dedicate their children. na wanapeana watoto wao kwa It's Mungu. only at this age Na ni wakati huu tu peke yake ignorance is prevailing.
Watu wamepotoka and they just come and they conduct that as just a normal na exercise. wanakuja kutimiza hayo tu kikawaida. Romans 11:16, somebody read. Warumi 11:16, mtu atusomee. Romans chapter number 11, verse number 16. If the part of the dove offered as first fruits is holy, then the whole bunch is holy. If the root is holy, so are the branches. Listen to me, church. Listen to me, church. Nisikize kanisa. 10% is holy unto the Lord. Sehemu ya 10 ni takatifu kwa Mungu. The moment you eat tithe, Wakati unakula sehemu ya 10, in whichever way you spend it, kwa njia yoyote ya kutumia, being holy unto the Lord, ikiwa takatifu kwa Mungu, it turns out to be unholy. inabadilika na kukua kitu ambacho And the rest of your salary na ile sehemu nyingine ya mshahara wako is unholy. inakuwa si And takatifu. that's why Malachi tells you, Na ndio maana Malaki anatuambia you earn a lot, unapata vingi, but the moment they enter in the pocket, lakini unapoingiza katika mfuko wako, your pockets develop holes. mfuko wako unatoboka toboka, And all of a sudden, na ghafla you bin start telling us, na unaanza kutuambia you are not able to stand with the ministry. ya kwamba siwezi nikasimama You are na not able to pay this and that. siwezi kulipa hiki na kile, Because mwezi uko kwa kona. kwa sababu mwezi uko mahali It pabaya. is another language the devil gave you Ni lugha nyingine ambayo shetani to ametupa forget that your pockets have holes. ili usahau ya kwamba mifuko yako ina mashimo. When you take the holy thing of the Lord, Ukichukua vitu vitakatifu vya Mungu, the rest that you are remaining with, hata kile kingine kikubwa ambacho unasalia it nacho is exposed to attack. kinakuwa kinavamiwa, And there is an attacker, na kuna mtu ambaye anavamia, an international attacker called the devourer. mvamizi wa kimataifa ambaye anaitwa shetani. I will show you something as we move on. Nitakwambia jinsi When you give your tithe with honor, ni ukitoa saka yako kamili kwa heshima, when you give your tithe with a good attitude, ukipeana na moyo mkunjufu, abundance will follow you. utoshelevu utakufuata, Blessings will follow you. baraka zitakufuata. Listen to me, church. Nisitize kanisa, Because you are used to run to every dig and alley kwa sababu umezoea kukimbia hapa na pale for prayers. kwa maombi, And then nowadays we have pastors who are rebuking everything. na siku hizi kuna wachungaji ambao wanapokea kila kitu, wanakemea kila kitu. Thank you. They rebuke everything. Wanakemea kila kitu. But let me share a wisdom today with you. Wacha nishiriki na wewe hekima. There is one territorial spirit Kuna roho ambaye ni wa mipaka, that not only me, si mimi peke not yangu, even your bishop, sio askofu wako, only God himself Mungu peke yake has the power to rebuke ana nguvu za kukemea the devourer. yule mharibifu. Your pastor will watch you Mchungaji atakuangalia as tu the devourer devours your business, huku mharibifu akiharibu biashara as he yako, devours your family, akiharibu familia as he yako, devours your job, akiharibu kazi and they yako. will watch helplessly. Watakuangalia tu bila kufanya Because the chochote. Bible says Kwa sababu Biblia in inasema verse 11, katika mstari wa 11, and I will rebuke the devourer for your sake. na nitamkemea mharibifu kwa niaba Not yako. your pastor. Sio It is God who is saying, ni Mungu ndiye anasema, I am the only one mimi peke who yangu can rebuke the devourer. yule anayeweza mkemea mharibifu. Praise the name of the living God. Amen. Brothers and sisters, Dada zangu na ndugu zangu, tithe makes blessings to be released upon our lives. sehemu ya 10 inafanya baraka zikuwe za kweli katika maisha So yetu. why should we tithe? Kwa nini tutoe? Number one, Kitu cha kwanza, obedience to the principle of the first fruit. ili kuonyesha utiifu katika kutoa mazao ya kwanza. God says, Mungu anasema the first fruit belongs to me. mazao ya kwanza ni yake. It is his principle. Hiyo ni amri It yake, has never changed haitawahi badilika from the days of old. kutoka zile
mazao ya kwanza belongs to him. ni yake. So when we give tithe, Tukitoa it is obedience to the principle of the first ni thing. utiifu kwa amri ya mazao ya kwanza. Anything that opens the matrix is mine, says the Lord. Kile kitu ambacho ni cha kwanza ni changu, Bwana asema. Why do we pay tithe? Tukitoa fungu la 10, Number 2, kitu cha pili it's the key to open heaven. ni ufunguo wa kufungua mbingu. Malachi chapter 3 verse 11. Malaki 3:11 He says, anasema, and I will rebuke the devourer for your sake, nitamkemea mharibifu kwa niaba yako, so that he will not destroy the fruit of your ground, ili asiharibu mazao yako, nor shall the vine fail to bear fruits for you in the field. ili hata ile mimea isiweze kuzaa matunda katika There shamba are lako. people who have been in church for years, Kuna watu wamekuwa kanisani kwa miaka, and you are always going through financial constraints 24/7. unapitia uhukumu wa kiuchumi na pesa. It is because of one principle. Ni kwa sababu ya kanuni moja. You have refused to unbind to the principle, Umekataa kufuata amri, and then God has closed the heavens above you. na Mungu amefunga mbingu juu yako. No blessings can come upon your life Hakuna baraka ambazo zinatiririka juu ya maisha until yako the day you change. hadi wakati utakapobadilika. Number 3, Kitu cha tatu, we pay tithe because it's a command of the Lord. tunatoa fungu la 10 kwa sababu tumeamuriwa kufanya hivyo. Leviticus 27 verse 30 to 32. Walawi 27:30 hadi 32. Galatians chapter 6 verse 6. Wakalatia 6:6. 1 Corinthians chapter 9 verse 11. Wakorintho wa kwanza 9:11. Hallelujah. Hallelujah. It is a command from the Lord. Ni amri ya Mungu. Tithe is holy to the Lord. Kutoa ni kutakatifu kwa Mungu. Don't play around with the only things of God. Usichezee vitu vitakatifu vya Mungu. From tithe, Kuanzia kwa kutoa, his servants, kwa watumishi wake, anything that God has ownership, chochote kile ambacho Mungu amekitii, don't play around with it. usikichezee. The Bible says, Biblia inasema the son of Nebuchadnezzar, mwana wa Nebukadneza, by the name Belteshazzar, the day he went to Jerusalem, wakati alienda Yerusalemu and they took the only vessels in the temple of God, na kuchukua vitu vitakatifu katika hekalu la and they Mungu, started drinking wine with the prostitutes in na the akaanza markets. kukunywa kupukia kileo na makahaba. As he was doing that, Alipokuwa akifanya hayo, at one night, usiku mmoja, the hand of the Lord appeared on the wall. mkono wa Mungu ukaonekana ukutani. There was a write-up on the wall. Kuna maandishi ukutani. Have you heard politicians using this word? The writing is on the wall. Umewahi kusikia wanasiasa wakitumia neno hili? The writing is on the wall. Maandishi ya ukutani. Belteshazzar, as he was dining with the prostitutes, Wakati huyo mwana wa Nebukadneza, wakati alikuwa anafanya usinzi, using the only vessels of God, akitumia vyombo vitakatifu vya Mungu, a write-up appeared on the wall. mkono wa Mungu ukaandika ukutani, Mene, tekel, and Olpasim. Hallelujah. amen. And then he sought for interpretation. Na akatafuta utafsiri, The interpretation became very simple. na utafsiri ukakuja kwa urahisi sana. Mene means Mene means inamaanisha the days of your kingdoms are numbered. siku za ufalme wako zimehesabika. Number 2, Kitu cha pili, tekel. tekel. Your kingdom you have been put into a way and found wanting. Umejiweka katika hali ambayo si nzuri. And the Ulpasin means Na opazi inamaanisha your kingdom has been given to the Persians and the Medes. ufalme umepeanwa kwa mikono ya watu wengine. And from that day, Kuanzia siku hiyo, after the interpretation, baada ya utafsiri, Belteshazzar died. Belteshazzar akafa. My brothers and sisters, Dada yangu na ndugu yangu, never ever play around with the only things of God. usichezee vyombo vitakatifu vya Mungu. Number 4, Kitu cha 4, we tithe because tithe provides divine insurance. tunatoa kwa sababu kutoa kunatupa uhakikisho. How many people have insurance here? Wangapi wana bima? Unajua sio dhambi. Unajua
Wangapi wana bima? Si dhambi. Why are you always suspecting? Amen. Wacha kujishuku. Hata mimi niko na policy. Niko na education policy ya mwende. Hallelujah. So sasa hiyo nimekupatia COVID confidence. Sasa inua mkono uko na insurance. Kama una bima, inua mkono. Mungu akubariki wewe. Mungu akubariki sana. Now, this is the best insurance. Hii ndio bima bora zaidi. Best than any company on earth. Bora ambayo kampuni yoyote katika nchi. The moment you give your tithe, Wakati unatoa fungu lako la kumi, you are secure. umelindwa. Your children are secure. Watoto wako wamelindwa. Your business is safe. Biashara yako imelindwa. Your family is safe. Familia yako imelindwa. Your job is safe. Kazi yako imelindwa. Everything that is called by your name is under very divine insurance. Kila kitu chako ambacho unamiliki kimelindwa. Why? Kwa nini? The Bible says, Biblia inasema, the moment you give, wakati unatoa, I will take charge. nitasimamia. Number one, Kitu cha kwanza, I will rebuke the devourer. nitamkemea mharibifu. Hallelujah. Hallelujah. That is a good insurance. Hiyo ni bima kamili. A policy that each one of you should buy from today. Sheria ambayo kila mtu angeigeukia. And you don't need to go to look for job. Haustahili kwenda You kutafuta. wait until God blesses you. Unangoja hadi wakati Mungu And anakubariki. then buy the insurance. Alafu ununue bima By giving tithe. kwa kutoa fungu la 10. If you meet a friend on the road, Ukikutana na sahibu wako barabarani, nakwambia siku nyingi hatujaonana, shika hii 500 kunywa chai. na kupea 500 ya kukunywa chai. Hapo immediately akili inabai kuambie. Ya kwamba unastahili kutoa. Zangu hapo ni 450. 50 hiyo ninatoa. 50 ni ya Mungu. And that is why Apostle Paul says, Na ndio maana mtume Paulo anasema, like what Kevin told us in the morning. ni kama ndugu yetu alivyotufundisha asubuhi. Ukikutana na mtu tu, Ukikutana na mtu and then akupatie 200, akupatie shilingi 200, tafuta change kabla ya kununua mutura. 20 si zako. Tafuta change hata kabla ya kununua mutura. Haleluya. Ama kabla ya kununua soda. Haleluya. Sema naomba tu nisaidie na change. Uko na silver mahali. Mwambie na Pata tu chukua 20 weka kando. Hiyo ingine anza hata ukitaka kukula mahindi kula. 20 si zako tafadhali. The first fruit. Mazao ya The kwanza. first fruit. Mazao ya kwanza. Don't play around with the holy things. Usichezee vitu vitakatifu. Hallelujah. Amen. Number 5. Kitu cha 5. We tithe because Tunatoa kwa sababu tithing is biblical and fundamental. ni kwa sababu inawiana na maandiko na tena ni muhimu. Hallelujah. Amen. Number 6. Kitu cha 6. Jesus endorsed it in Matthew 23:23. Somebody read. Yesu aliiunga mkono katika kitabu cha Mathayo. Mtu atusomee. 23:23. What does it say? Inasema nini? Matthew 23:23. Aha. Woe to you, teachers of the law and the Pharisees, you are hypocrites. You give a tenth of your spices. Simama. Unajua Yesu naye saa nyingine anashangasha. Ati anaanza na kuwaambia kwa Kiswahili ni nini? Ole wenu. Ole wenu nyinyi Mafarisayo na Masadukayo. Kwa sababu nyinyi ni wanafi, mnaanzaga kupeana fungu la 10. Na wewe hata hujaianza. Sasa wewe utaitwa wale wako ama utaitwa nini? Endelea. You give a tenth of your spice mint, dill and cumin. But you have neglected the more important matters of the law. Justice, mercy, and faithfulness. Amen. You should have practiced the latter without neglecting the former. You should have, you should have acted. You should have practiced the latter Practiced the latter. without neglecting the former. Both. Yeah. Praise the name of the living God. Amen. Brothers and sisters, Ndugu zangu, when you look at Matthew 5:20, ukiangalia Mathayo 5:20, again it is bringing you to more light. inakupea mwangaza zaidi. Jesus himself again is on the Pharisees. Yesu anazungumzia kuhusu Mafarisayo. He watched at them Aliwaangalia every Sunday.
kila Jumapili. They are there on the temple. Wamekuja hekaluni. They have given their tithes Wametoa sehemu zao perfectly, kwa njia ambayo inastahili, without fail. bila kukosa. And he looks at his disciples and says, Akaangalia wanafunzi wake na akasema, if your righteousness kama utakatifu wenu does not exceed hautapita the righteousness of Pharisees utakatifu wa Mafarisayo and the Sadducees, na wa Masadukayo, you will by no means enter the kingdom. hautaweza kuingia katika ufalme. Can I surprise you, church? Ni washangaze kanisa. In this last days, church, Katika siku hizi za mwisho kanisa, you better strive not to give 10%, but at least 11% and above. ukate kauli hata kutoa zaidi ya sehemu ya 10%. Hallelujah. Amen. Number 7. Kitu cha 7. We tithe because Tunatoa kwa sababu tithe results to release of blessings from heaven. Kutoa kunachangia kutolewa baraka zako kutoka mbinguni. The Bible says, Biblia inasema, try me and see. Nijaribu na muone. Try me. Nijaribu. Can you imagine God is permitting man on this one area? Wewe fikiria Mungu anamruhusu binadamu Try me now. Kunijaribu. Try me. Nijaribu. In fact, another better word is provoke me. Neno lingine ambalo tunaweza tumia ni kwamba ni kama nichezee. God is seated and he is just waiting to hear somebody provoking. Mungu ametulia, ameketi na ametulia, anataka tu aone binadamu akimchezea, akimjaribu. And when God looks around and realizes this is a karanja provoking me, na akigundua ya kwamba huyu ni karanja ananichezea. One character with our God, sifa moja na Mungu wetu, he will never allow a man to outgive him. Hataweza kuruhusu binadamu akue juu yake. Is it Luke 6:38? Luka 6:38. Look at that verse at your own time. Usome maandiko haya kwa wakati wako. The moment you provoke God, wakati unamjaribu Mungu, and he feels provoked by a man, anaona umemchezea, just look around and see who is provoking me. Atatazama na kusema ni nani huyu ananichezea? How has he provoked me? Ni jinsi gani amenijaribu? He has placed a demand in my treasury. Ameweka kitu katika hazina yangu. Because the moment you give tithe, kwa sababu wakati unatoa saka, you provoke God's treasury. Unajaribu hazina ya Mungu. And then he says, na anasema, let me show you what I am made of. Wacha nikuonyeshe kile ambacho let me prove to you what I am made of. Wacha nikuonyeshe kile nilicho nacho. You brought 1,000 here. Umeleta 1,000 hapa. And you think you can outgive me? Na unafikiria utanizidi? Are you not aware I am the great king? Je, haujui mimi ni mfalme mkuu? Prophet Isaiah lifted up his eyes. Isaiah kainua macho yake. And he saw God highly lifted. Akaona Mungu ameinuliwa kwa sana. And his train filled the temple. Na akaona utukufu wake umejaza kanisa. You think I am a king to be outgiven by anybody? Unafikiria mimi ni mfalme wa kuchezewa? He says, give now. Anasema toa saa hii. And the same measure is going to be given to you. Na kile kiwango ambacho kimetolewa uone kama sitazidisha. Pressed down. Nitaweka chini. Shaken. Nitatingiza. Twisted. Nitazungusha. And overflowing. Na nitachaza. I am a great king. Mimi ni mfalme mkuu. When you give what you give, na ukitoa kile unachotoa, in return I am going to shock you. Nitakushangaza. I am a great king. Mimi ni mfalme mkuu. And nobody has ever outgiven me. Hakuna mtu ambaye ameweza kunichezea. Next time you bring 10,000. Ujao ukileta 1000. He feels provoked. Katika mchezo huu. You are provoking me. Katika hali ya kunichezea. You have brought 10,000. Umeleta 10,000. I'm going to press it down. Ninaenda kuisukuma chini. I'm going to twist it. Naenda kuizungusha. It is going to overflow. Na ninaenda kuchaza. As I give it back to you, ili you will know that I am a great king. Utajua mimi ni mfalme mkuu. Great Yahweh is my name. Na utajua Yahweh ni jina langu. The queen of Sheba dared God. Malkia wa Sheba alimchezea Mungu. Through Solomon. Kupitia Suleimani. You know there are men who were Christ-like men. Unajua kuna watu ambao wanajifanya wao ni Kristo.
ni mfano wa Kristo. Kabisa Ni mfano wa Kristo kabisa. Good example is Solomon. Mfano mwema ni Suleimani. Solomon was a rich king. Suleimani alikuwa ni mfalme tajiri sana. Jesus is a rich king. Yesu ni mfalme ambaye ana utajiri. He is the kinsman redeemer. Yeye ndiye sasa mkombozi. Hallelujah. Ni tajiri. In the culture of the Jews, Katika utamaduni wa Wayahudi, if a woman loses her husband, kama mwanamke atamwaga mume wake, atafiwa na mume wake, The law was clear. sheria ilikuwa wazi. This woman is free now. Huyu mwanamke yu huru, Free now yu huru to be married. kuolewa. But there were rules and regulations. Tulikuwa na sheria zingine. Number one, Cha kwanza, the kinsman redeemer. mwenye anaweza kumkomboa huyu mwanamke, yule ambaye anaweza kumkomboa huyu mwanamke, mumiliki. Qualification number one, the man must be very wealthy. Lazima akuwe na mali nyingi. Did I tell you that there is a difference between poor, rich and the wealthy? Niliwaambia kwamba kuna utofauti ya tajiri mwenye ako navyo na umaskini. What did I say about poor people? Nilisema nini tu ya maskini? They talk and they think and they pray about money. Wanaongea na kuomba kuhusu masuala ya pesa. Hey. Nimekuza nervous system yako. Nimekuza sehemu ambazo sistahili kukuza. Pastor anaongea nini na pesa ndio tulituleta Nairobi. Haleluya. Kama uliletwa Nairobi na pesa, tafadhali niombe fare tu nikurudishe nyumbani uende ukange huko. Haleluya. Uko na shida kubwa. Kama uko huko kwa sababu ya pesa. Poor people always talk about money, think about money, and they pray always about money. Watu maskini huwa wanaongea kuhusu pesa, wanaomba kuhusu pesa na wanafikiria tu kuhusu pesa. Kwa sababu umekwama kwa kiwango ya pesa, ukifikiria ni kiwango mzuri. Hiyo ni kiwango ya maskini. Haleluya. The second level, Kiwango cha pili, they are called rich people. wale watu ambao ni wenye mali nyingi, They have no business with money. hawana haja na pesa. I will tell you, come and let me show you my new car. Watakwambia njoo nikuonyeshe gari langu mpya. Come and show you my new project. Wacha kuja nikuonyeshe mradi wangu. Come and show you my new venture. Nikuonyeshe mahali ambapo nimewekeza. They don't talk about money. Huwa hawazungumzii hela. They talk about things. Wanaongea kuhusu vitu. Wewe uko na things, uliza mwenzako uko na. Wewe uko na vitu. Uliza kama uko na things. Wewe uko na vitu. Kwa sababu saa yote unalialia pesa. Sasa una anything. Haleluya. Hauna anything. Masikini ya Mungu tu. Na imekataa kutoa tithe. Mungu graduate kutoka. Haya, kuna watu wengine wanaitwa wealthy people. Kuna watu matajiri. Do you know wealthy people don't talk about money? Huwa hawazungumzii kuhusu masuala ya hela. Money, by Hela. fire, by faith, like, by fire, by force, lazima iwafuate. Pesa hali yoyote ile lazima ziwafuate. They don't even talk about the things. Huwa hawazungumzii hata vitu. Because things zinakuanga hapa nyuma. Kwa sababu vitu hapa nyuma zinawafuata. Sasa kama mtu ako na Mercedes Benz 3 anaongea mambo ya pesa. Pesa ni nini? Hakuna haja. Na nikuchukua moja na kuuza pesa iko hapo. Hallelujah. Hapo na things. Haleluya. They don't talk about money. Hawazungumzii hela. They don't talk about things. Hawazungumzii vitu. Wealthy people talk about ideas. Matajiri hunena kuhusu hoja. Mazizi tukutane pale Naivas tukunywe chai tukiongea business ideas. Tukutane na pale kwenye mkahawa tuongee kuhusu hoja. Huwezi kwa mtu amesimama hapa nje ya Nabrom akiongea venye unakaanga hapo. Haleluya. Hapo vumbi unapigwa na mnaongea kitu kidogo tu. Sijui nitatoa shilingi 500 wapi. Haleluya. Baada ya nyanya unaiona nikalisha. Wewe mtu unasumbuka sana. Wewe mtu sumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Number 8. Kitu cha 8. Umepata hao watu watatu. Unajua wewe uko mahali hapo. Huwezi kuwa nje hao watu watatu. Jielewe. Wewe shida yako tu yote ni pesa. Wewe una shida kubwa sana. Umejielewa? Na si graduate. Unajua the thing is. Si upande ngazi. Just graduate. Panda ngazi. Sasa kuwa na vitu yako. Things.
Vitu. Na wewe una nini? Na hauna chochote. Number 8. Kitu cha 8. We give tithe because tunatoa kwa sababu it is the ultimate devotion in our lives. Ni hali ya kujitolea katika maisha yetu. Ultimate devotion how? Kujitolea katika maisha yetu. The moment you begin giving tithe faithfully, wakati unaanza kutoa kwa ukamilifu, and you begin doing it over and over again and again, na unaendelea kutoa kwa ukamilifu kila siku, kila saa na kila you mwaka, become devoted. Na unakuwa ni mtu ambaye umejitolea. There is a man in the Bible. Kuna mtu katika Biblia. He was not a Jew. Hakuwa Myahudi. He was a Gentile. Alikuwa Mgentile, mtu wa mataifa tu, mtu asiyeamini. Kama ukitaka lugha ya Biblia ni Myunani. Mtu Myunani. Thank you pastor. Amen. Amen. What was his name, Kevin? Jina lake alikuwa anaitwaje Kevin? Cornelio. Cornelius was the Bible says he was a devoted man. Cornelio, Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye amejitolea. Unajua when you become devoted in tithing, unajua ukijitolea katika kutoa, unasikia kama hujatoa umetenda dhambi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It creates that attitude of devotion. Inakufanya ujitolee zaidi. Number 9. Kitu cha 9. Do you know why devotion is so important? Unajua kwa nini kujitolea ni maana zaidi? Nothing will stop you from being devoted to tithing when you become a devoted man. Wakati unajitolea zaidi, hakuna lolote litakalo kuzuia kutoa. Look at Abraham. Angalia Ibrahim. He was so devoted. Alikuwa amejitolea kwa sana. One day God tells him. Hata siku moja Mungu akamwambia, now the first fruit I gave you. Uzao wa kwanza, mazao ya kwanza ambayo nimekupea. Abraham, are you aware this is my first fruit? Unajua haya ni mazao yangu ya kwanza. Isaac is my first fruit. Isaka ni mazao yangu ya kwanza. Please, without negotiation, take Isaac and bring him and offer him a sacrifice to me. Bila mapishano, chukua mwana wako uniletee na utoe kama dhabihu. Because Abraham, you know, if you go to be my friend, you go to understand my principle. First fruit is mine. Kwa sababu kama unajua wewe ni rafiki yangu, lazima uelewe sheria inayosema ya kwamba mazao ya kwanza ni yangu. And Abraham had to obey. Na Ibrahimu alistahili tu kuweza kutii. And after Abraham obeyed, na akatii, look at what happened. Angalia kilichofanyika. He became the greatest friend of God. Alikuwa sahibu mkuu sana wa Mungu. He is the man behind the major religious faith on earth. Yeye amekuwa kielelezo kwa dini nyingi katika dunia. Now let me show you something that is going to shock you. Wacha nikuonyeshe kitu ambacho kitakushangaza. After God delivered the children of Israel, baada ya Mungu kuwakomboa wana wa Israeli, and they are on their way to the promised land, wakielekea katika nchi ya ahadi, Moses is dead. Musa amekufa. Joshua has taken over. Yoshua amechukua usukani. Now watch this. Angalia hichi. Look up. Angalia hichi. God tells them now under Joshua, now I've given you the land. Mungu anawaambia ya kwamba mkiwa chini ya uongozi wa Yoshua nimewapea nchi. Remember this land. Kumbuka hii nchi. There are 7 nations. Kuna mataifa 7. And there are Canaanites. Kuna Wakenani. There are Jebusites. Kuna Amorites. Kuna wale wa Amori. And the rest. Na wengine. Now, in the start of possessing the land, katika hali ya kunyakua ile nchi, watch this now. Angalia hili. God tells him, Mungu anamwambia, I've given you the first city, Jericho. Nimekupea mji wa kwanza Yeriko. Remember, as I give you the rest of the cities, kumbuka nikupea ile miji mingine, Jericho is mine. Yeriko ni yangu. Please bear in mind, Jericho is mine. Kumbuka Yeriko ni yangu. It is my first city as you take over the rest. Huo ni mji wangu wa kwanza wakati mnachukua miji mingine. When you enter Jericho, ukiingia Yeriko, don't take anything because Jericho is mine. Msichukue lolote wala chochote kwa sababu Yeriko ni yangu. Conquer the city. Apigana na nchi. Leave everything in the city. Wacha kila kitu. Go over to the next assignment. Enda mchukue mfanye kazi nyingine. Anything you find in the city, as long as it is my city. Kitu chochote ambacho mnapatikana ili kwamba my
kwanza, don't take anything. usichukue chochote. Let me tell you. Wacha niwaambie. Hakan, one of the soldiers, mmoja wa wanajeshi, he looked, akaangalia, he saw some good, beautiful garments from Babylon. Akaona vitu vya dhamana sana. The way when you take your salary, sawia na unapopokea mshahara wako, you see nyama choma in it. Unaona nyama choma pale. You see now you need to go to for a treat. Unaona ya kwamba nahitaji kwenda kujiburudisha. And then Achan stretched forth his hand and took some items. Akatoa mkono na kunyakua baadhi ya vitu. Listen. Sikiza. The Bible says, Biblia inasema, the things that Achan took, vile vitu ambavyo alivichukua, because these are things of God, hivi ni vitu ambavyo ni vya Mungu, they will always turn from a blessing to accursed things. Vikabadilika kutoka baraka vikawa laana. There's a difference between curse and accursed. Kuna tofauti ya laana na kulaaniwa. Yes. The moment you eat tithe, wakati unakula fungu la 10, the rest, vitu vile vingine vyote, becomes accursed things. Vinakuwa vimelaaniwa. And let me tell you something. Wacha niwaambie kitu. After that happened in Jericho, wakati hayo yanafanyika katika Yeriko, they went to the next city. Wakaingia katika mji, a very tiny city by the name Ai. Wakaingia katika mji wa Ai. Let me show you something now. Wacha niwaambie kitu. After you eat your tithe, baada ya kula zaka zako, you expose yourself to attacks. Unajipeana kwa mashambulizi. You expose yourself to defeat in life. Unajipeana katika hali ya kushindwa. When they went to the next city, waliposongea mji wa pili, they suffered humiliation. Walipitia hali ya kukecheliwa na kudharauliwa. More than 20,000 Israel soldiers were killed in Ai. Zaidi ya wanajeshi 20,000 waliweza kuaga dunia katika mji wa Ai. Why? Kwa nini? Because of touching the city, the first city of God. Kwa sababu ya kuukuza ule mji wa Yeriko ambao ni sehemu ya So touching tithe, you expose yourself to defeat. Kwa hivyo kukuza tu sehemu yako ya 10, basi unaweka vitu vingine katika hatari. And of course number 10, na kitu cha 10, we give tithes, tunatoa because it is an indicator of where our heart is. Ni ishara ya mahali ambapo mioyo yetu ama mitima yetu ilipo. Hallelujah. Hallelujah. Refusing to tithe is an open rebellion. Kukataa kutii ni hali ambayo ni ya kumkataa Mungu. Hallelujah. Amen. Abraham tithed. Ibrahimu alitoa. Isaac was blessed. Isaka akabarikiwa. Jacob tithed. Yakobo alitoa. He was blessed. Alibarikiwa. Hebrews 6:20. Read for me. Waebrania 6:20. And the Psalms 110 verse 4. Hallelujah. Quickly, I want to show you now a mystery. Nataka kukuonyesha kitu ambacho kimejificha, siri. Siri sasa, hiyo ndio inaitwa siri. Siri. Hebrews chapter number 6 and verse number 20. Where our forerunner Jesus has entered on our behalf, he has become a high priest forever in the order of Melchizedek. Simama hapo na usiketi. Kiswahili inasema nini mtu hapo na Kiswahili? Wherefore Jesus has done what? Kiswahili? Mwenye amepata tafadhali. Nataka nikuonyeshe sasa kitu mpaka leo hii hautawahi danganywa na mtu ama shetani kudanganya na hii jambo ya fungu la 10. Nataka nikuonyeshe kitu mpaka sasa uchusi kukaa maisha ya umaskini ama uchusi ku rise. Ile mwenye amepata Kiswahili. Hebrews 6:20. Mtangulizi. Andika, underline the word milele. Ujue huyu ni Christ without limit. Kwa mfano wa? Amen. Imeisha? Na kusikiza, keti chini Kevin. Nataka unisikize vizuri. The Bible says and Jesus. Biblia inasema na Yesu is now ni sasa
doing things according to the order. Anafanya vitu kulingana na alivyoagizwa. Nikikwambia do according to the order, nilikwambia ufanye kulingana na maagizo. Order. Maagizo. And the Bible says he is a priest forever. Na yeye ni kuhani milele. Psalms 110 verse 4. Ndio nikuonyeshe kitu ya ajabu. Psalms 110 verse number 4. The Lord has sworn, and I will not change his mind. Ngoja sasa. And we Mungu amefanya nini? Ameapa. The Lord has sworn, And what is it? and will not change his mind. You are a priest forever. You are what? A priest For what period of time? forever. In the order of Melchizedek. Jesus of Nazareth. God has sworn Bwana ameapa that I will never change. wala hata For gairi, you are the priest forever kwa sababu ni kuhani wa milele according to the order kulingana na agizo Melchizedek. Melkizedeki. Aya, Hebrews 7 verse 11. Waebrania 7:11. Tafadhali mwenye ako na Kiswahili anisaidie hapo. Hebrews 7 verse number 11. If perfection could have been attained through the Levitical priesthood, Sawa, sasa ngoja simama hapa. If what? if the perfection would have been attained through the Levitical priesthood, and indeed the law given to the people established that priesthood, why was there still need for another priest to come? Imagine sasa ni jutu tuenda mtem yungi waki. One in the order of Melchizedek, not in the order of Aaron. Haya, simama. Nani anataka kuwa Aaron hapa? Si ukuja Aaron haraka. Aaron uko wapi? I want two people. Kuna Aaron. Nataka watu wawili. Kuna Aaron. Aaron anapika. Sasa unajikuta bwana Aaron simama. Nani anakaa kama Melchizedek? Kuja. Kuja tu simama. Simameni tu hapa mwangalie. Wewe simama hapa. Mazizi simama. Huyu ni Aaron. Tuko sawa? Na huyu ni nani? Melchizedek. Maandiko imetuambia ya kwamba Mungu ameapa. Ameapa. Sawa sawa? Amen. Atabadilisha nia. Atamuweka kuwa kuhani mkuu milele na milele, na atakuwa anatenda kulingana na utaratibu wa nani? Wa Aaron ama wa Melchizedek? Haya, tuko pamoja. Simameni hapa Melchizedek na Aaron. Niwaonyeshe kitu. Haya. Uko Hebrews chapter 7 Yeah, verse 1. Hebrews chapter 7 verse number 1. This Melchizedek was the king of Salem. Ako wapi? Ako Salem. This Melchizedek was the king of Salem. Continue. And the priest of God Most High. And the priest of God Most High. Continue. He made Abraham returning from the defeat of the kings and blessed him. Wakakutana na Abrahamu akitoka vitani, na yeye huyu Melchizedek akabariki Abrahamu. Endelea. And Abraham gave him a tenth of everything. Akampea sehemu ya 10 ya kila kitu. Abrahamu anjapea Aaron, amepea Melchizedek fungu la 10. First, the name Melchizedek means king of righteousness. Mfalme wa haki. Yes. Then also king of Salem means king of peace. Mfalme wa amani. Without father or mother, without genealogy. Sasa sikiza. Without mother, Bila mama, without father, bila baba, Without genealogy. and without genealogy. haleluya. Hana utaratibu wa kuzaliwa. Taratibu ya. Ni nani huyo? Ni Yesu. Melchizedek. Wacha kwenda, don't pretend. Verse 3. Without beginning of days or end of life. Without huyu Melchizedek, without beginning of days, without end.
a minute. Let me show you something again. Can you read for me verse 6? Tusomee mstari wa 6. Verse number 6. This man, however, did not trace descent from Levi. Hana uhusiano na kabila ya Walevi. Si Walevi wa pombe, the tribe of Levi. He has no trace. Yet he collected a tenth from Abraham. Hallelujah. Na ana uhusiano. Unajua the Levites ni uzao wa Bwana Yesu asifiwe. Hana uzao, hana connection yoyote na the Levites, yet alichukua fungu la 10 kutoka kwa Ibrahimu. And blessed him who had the promises. And blessed the one who had the promises. Now, let us settle this matter once and for all. Wacha tutamatishe masuala haya. Maandiko imetuuliza, if Aaron, Kama Aroni who was appointed ambaye ameteuliwa house of priesthood in the nation of Israel, katika ukuhani, if he was perfect enough, kama alikuwa sawa, why then did we need another priest? kwa nini tuhitaji kuhani mwingine? Praise the name of the Lord. Hallelujah. But you see Aaron as a genealogy. Aroni ana mahali, You see Aaron as a father. ako na baba, You see Aaron as a mother. ana mama, You see Aaron as brothers. ana ndugu. But Melchizedek Lakini huyu has no genealogy. hana uzao, He has no father. hana baba, He has no mother. hana mama, Yet he has no connection with the Levites. hana uhusiano wowote na But he is Walawi. entitled to collect the tithe. Lakini amechukua fungu la My question now is, swali langu ni kwamba if you want to line up for blessings, ya kwamba kama unataka, are you going to stand behind Aaron, unaenda or you are going to line behind Melchizedek, ama unaenda kusimama nyuma who yake, possessing and resembles the Son of God? ambaye amenyakua na anafanana na Oh, Mungu. hallelujah! Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah. Can I get 2 other men here? No, one. Wacha Come. nipate mwanaume mmoja. Just come. Kuja. Simama pale. Hapo. Now, Sasa wait. This is Melchizedek. huyu ni yule, No. This is Abraham now. huyu ni Ibrahimu, This is Isaac. huyu ni Isaka, This is Jacob. huyu ni Yakobo. Now, Sasa leo nimetoa sadaka nimeishiwa. Si nikopeshe tu. Nipatie tu kitu. Nitarudisha. Nipe tu kitu hapo. Nilikuwa na pesa na sitakangi kusema nipewe change ya sema nikatoa yote. Nipatie tu 500. Nitakurudishia. Now, watch this. angalia hili. Watch this. Angalia hili. I am Melchizedek. Mimi ni yule, I am who? I'm giving you this. nakupea hii. Utanirudishia baadaye. Now, Kwa hivyo I am Melchizedek. mimi ni yule, I have no end. sina umri, I have no beginning. sina I mwanzo, have no genealogy. sina uzao. I am entitled to receive Nataka kupokea tithe fungu la 10 from Abraham. kutoka kwa Ibrahimu. Remember, I am a priest Kumbuka mimi ni kuhani with no end. bila mwisho. Now give me the tithe. Sasa nipee fungu la 10. By Abraham giving Melchizedek tithe, Ibrahimu alipompea fungu la 10, that one tithe alone hiyo fungu la 10 peke yake is passing blessings to his son Isaac. inapitisha baraka The kwa mwanawe Bible Isaka. says Biblia inasema in Genesis 26, katika Mwanzo 26, Isaac, Isaka even after digging one well and another one, na ingine, because of his father Abraham, sababu ya babaye Ibrahimu he was supposed to prosper. angefanikiwa, angefanikiwa Because Abraham kwa sababu baba yake has Ibrahimu given tithe amepea fungu la to 10 the one who has no end, kwa yule mwenye hana mwisho, and because of na that, kwa sababu ya hilo Isaac
prospered. Isaka akafaulu. His son, the grandson of Abraham, Jacob, is here. Na yule mjukuu wa Ibrahimu Yakobo yuko pale. Genesis 32. Katika Mwanzo 32. Jacob is running away Yakobo anakimbia from his brother Esau. kutoka kwa kakaye. And he is in a lot of problems. Ako katika shida nyingi. My brothers and sisters, listen to me. Yangu usikiza hili. The moment you pay tithe faithfully, wakati unatoa zaka yako, you are covering your children, unafunika watoto wako, and your children, na watoto wa watoto and your wako, great grandchildren, na vitukuu and the wako, devil will never touch them. na shetani hatawahi kuwaingia. Hallelujah. The Bible says, Biblia inasema Jacob, Yakobo when he came back wakati from running away from his life, kukimbilia usalama he wake, gave 10%. alitoa sehemu ya He 10. did what his father did. Alipeana kile baba He yake did alifanya. what his grandfather did. Alipeana kile ambacho Sit baba down. yake Sit down. alinipa. Listen to me now. Nisikize As I wind up, nikimalizia. you need to understand this concept. Unafaa kuelewa hili. There shall never be debate from now. Hatutakuwa na Mjadala. Because you have understood. kwa sababu umeelewa. If Jesus did not stand behind a king of Salem, Kama Yesu hakusimama nyuma ya yule mfalme, his priesthood would have been, a short-lived priesthood. huo ukuhani wake haungeonekana, haungekuwa wa milele. But he had to stand behind the priesthood of Melchizedek. Lazima angesimama nyuma ya Who ufalme. are you standing behind? Je, wewe umesimama nyuma ya nani? Even as you transact business in this kingdom, Hata ukiendelea kufanya kazi katika who ufalme, are you standing behind? unasimama nyuma ya nani? Hallelujah. Haleluya. Melchizedek blessed Abraham, Akabariki Ibrahimu, and then Jesus came after na Yesu akakuja baadaye, and did things according to the order of Melchizedek. na akafanya vitu sawia na yule jamaa. And now that Jesus has gone before us, Na Yesu ameenda mbele yetu, and he is doing according to the order of Melchizedek, na anafanya agano kulingana na yule and we are jamaa, walking behind him. na tunatembea nyuma We yake. are his followers. Sisi ni wafuasi wake. If Jesus did what Melchizedek did, Kama Yesu alifanya kile yule kuhani alifanya, you are doing whatever you are doing under whose order? unafanya kile unafanya kulingana na nani? If you are not faithful in giving tithe, Kama wewe si mwaminifu kwa kutoa, you are doing it in accordance to whose order? unafuata maagizo ya nani? Hallelujah. Haleluya. Praise Jesus. Amen. Brothers and sisters, Dada zangu na kaka zangu, tithe was there even before the law. kutoa kulikuwepo hata kabla ya sheria. I've heard preachers teaching you that this is the matter of the old law, the law of the old. Nimesikia wahubiri wa kukudanganya ya kwamba haya ni masuala ya agano la Who kale. introduced the law? Moses. Nani alitanguliza sheria? Moses came just the other day. Musa alikuja tu siku moja. Between Moses and Abraham, Kati ya Musa na Ibrahim there is a period of 450 years. kuna tofauti ya miaka bilioni ya 400. If Abraham was there and he gave tithe to Melchizedek, Kama Ibrahimu alikuwa na akatoa fungu la 10, where is Moses appearing in this world? wapi Musa hapo? It's a lie of the devil. Ni udanganyifu wa shetani. Hallelujah. Haleluya. We pay tithes. Tunatoa, We bring our tithe tunaleta dhabihu zetu, because we have to line according to the kwa blessings. sababu lazima tusimame kulingana na baraka. Hallelujah. Haleluya. Abraham was blessed. Ibrahimu alibarikiwa, And because of his blessings na kwa sababu ya baraka and zake being faithful in tithing, na kuwa mwaminifu katika masuala ya kutoa, 3 generations ahead of him were blessed vizazi vingine vilivyokuja nyuma yake without vilibarikiwa any controversy. bila tashwishi yoyote. Isaac never struggled. Isaka hakung'ang'ana, Jacob never struggled. Yakobo hakung'ang'ana. After the struggles that are ordinary and normal in life, Baada tu ya ming'ang'ano tu ya kawaida they katika maisha, were blessed. walibarikiwa. Stand on your feet. Simama kwenye miguu yako, Stand on your feet. simama kwenye miguu yako. I declare in the name of Jesus Tangaza kwa jina la Yesu. that from today,